wage tau la babas buthuri wikoreire nawe wakorowe muhasibiwa waitura ya hawanyu darora kalenda yakwa gona netariki miroko ile na izada tumweri wa mugwaja mwaka wa 2022 zehadeta wega zinasora ekahetokia daika miroko ina nemwe atiriri tuloleta dhini wagi dhudano kithurano nikia bwiti yego tuwira come baby come ekwena muno kumenya uri ya matura mahu hanyu maikaili uri ya maudu marathi na mbele na kuhuoku ligini wiki kura gariji kuhisagiri nyo kura gariji adu mekamu umu makiaria na makauti ya siyasa ligini higu ya makiuga woko kia MCA tulahe fulani woko kia gavanae aya ngani ya newo oraria senator hii tawaki uri ya nawe senator ni fulani usiwe mbeleta bom governor wazoka uri ya tia tadaki menya wando fulani sio turamu yukwa tukikwa tatugiumo ni goma ena ajiraja kata kidu kiki nikwena ujiri ya tiri zini wandu na meiti ni wakahida kaka zini waka uji ya kwanyu nikwena wabu ujiragi ya president kia governor senator wantaru ugusoka nugusoka numugusokia kuma governor senator MP na MCA umanleb hena mudu ugusoka zini waka uji ya kwanyu Kanao zeni mwana asetia. Hena mudu mwana asokia. Rekinya bemenye. Ujira wika utiriku na ujira kana kautio yanyu. Hena mudu mwugu sokia. Ujira wika nile getini waka hida gaka. Either MCA, MP, Umanlep, Senator, kana Governor, 0741719981. Oka ujira kwanyu waka hili atia. Hello, Mr. Speaker, sir. Karibu sana mwe simi wa jocho kuma kwa rodi. Ngo tike na kaorwe. Atiriri. Nyadoro wika ili atia. Rigo okore. Okone motobaya. Haya, Rigo okore. Nige teu. Ne tikoru uvuwae. No, mugo sokia. Zidinyo. Kona, badi. Yeah? Ndako inariri. Adora maikarire geti. Nugu soka, kanati ni mundu soka, oguo tu. Nenyite te oguo, alea maikare ira getere. Nidiro wana mundu ugo soka. Gutiri mundu na ewe soka kuna mwena wanya darua. Aya nene kana ginya MCA. Kuma MCA ginya governor. Ginya governor mundu ugo na ute ugo soka li. No mamimu wega. Mamimu wega. Ok, thank you mwesimu wa Joshua. Niyo siyo ni uwa wani wakua. Asante sana ni uwa wani wakuda di. Huko kuki negosiajia. Negosiajia hura. Thank you, asante sana. Asante. Kutuko mwega. Hello, Kihoto. Hello. Alright. Hello, Kihoto FM. Hello, Kihoto FM. Hey. Huko nega atiriri. Atiriri, kuwe mweno liku. Huko nega atiriri, kija mwetini. Mwetini ya matini. Mwe mwena wanyadarwa? Haa, bane, kutuwe tawa kati Muranga. Oh, mwena wa Muranga? Yeji. Atirele dadi? Kwa unu omugu sokia? Eh? Dede nyoro. Dede nyoro? Dede nyoro. Ehe. Ajani, ajani, ajani. Eh. Ewe maga maha, maza mwudu, ajani, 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 Thank you. Karibu sana dhini wa bugi ya Kihoto. Mwoko ni nyadarwa. Jiradadi. Mwoko ni mami mwato wa Tokyo. Na mwesimu wa mushira. Haa, gine kusarehura. Haa, siya ni kusarehura. Yesu, okay. Ucho ni biyo kuma kamilioni. Thank you, biyo kuma kamilioni, ugino tukumwega.
Hello, Kihoto FM. Hello, Mr. Speaker, sir. Karibu sana mwesimiwa wa Mary. Thank you. Ati nyadala wika hili atia. Ai, hoko ole. Ii. Unoka, mamimu wegai. Ii. Nalegi mwabuke wa wito karao. Ehe. Ehe. Asante sana. Thank you, muno. Karibu. Thank you. Hello, Kihoto FM. Osio waka mano, Mr. Speaker, sir. Kwa nate mwesimiwa waka bando. No, I say, Galan, I see a reacon now. Imagine. I'm sorry, I don't know. I'm kidding. We can't get a good amount of money. Motor my career. We can't get a MCA, we saw that what you can do to your last of here. Okay. And I'm not going to say, Mafia, you did. Eh? I'm going to say, I'm going to say, I'm going to say, Mimi ni repudu wake menya to sikere na kana ne to wake gedia nyanya. Niguo niguo. Yeni. Thank you muno mwesimiwa wa kamano. Eh, hey, good night. Good night, asante sana. Yes, gedia akanyi. Osio akeingira, wakanyi. Yo. Ndakoda to mugithi ni wasiamukira no hiyo hiyo. Eh, basiamukira no hiyo hiyo. Atirire nyandara gwikairi atakuringana nawe. Ni kuringana na nie ri. Mami mwega. Haya, eh. Na Mumbunge. Kaima mimu ya gara hali atia. Thank you. Na ili Mumbunge. Inuwe. Uku gato ili Mumbunge. Nyadaru wate kule. Nyadaru wa kegwile. Ehe. Tajira. Nyadaru kegwile nyadaru wa. Nyadaru na tukirari ya toto. Niki. Roma tato wakuruma na iduwaze. Jesus. My toes, Yee, meta sikaza. Karibu sana venue abuki yake hoto. Wale kinyanya kalianga. Atirere devu nya kalianga. Akere wakio. Okugate baba, yone kauti ya nyadarwa. Ni nya darwa. Atikuika ili atia. Huko mafi wa MV ni dani. Eh. Nini? Thank you muno. Ya ya ke atari kujara hura. Okay. Eh, thank you muno, meta sikaza. Asante sana thank you muno mheshimiwa. Hello Kihoto FM. Nisa sika saa. Karibu sana vini wabuki ya Kihoto. Laki saa maisha nini kakamuwa chikumako imani. Ehe. Na mbibini wanya daru wa kaunti. Ehe. Ndipo wa sokia mami mwega. Aya. Na mudugu ito wa mchira. Ii. Aki ya gini kuhelia kuhelia. Jesus. Kabisa. Thank you muno. Thank you muno. Hello Kihoto FM. Baba la baba Mr. Speaker saa. Kwa ana atia daddy. Yodie na uriku mabodi ganare. Dera mzito. Okala na dera mzito. Aere, aere, mana. Wagwan, wagwan, man. Oran sata. Yee, ni mani. Weka hili atia. Duo kumona wanya daro wale. Tinaambia lacho wakari. Haya jiyote ni kuhulura. Jesu. Yeni. Okay. Chano utie na mautite. Iii. Iii, wila wamoto ni guo mwisho wakaria. Ni guo. No, kuhoya kura. Ehe. Wewe waku wana niye nami ya niko wale shokio. Iii. No, tiyo ilo wamo bugetu onete re. Iii. Hayaki yo zere. Iii. Hayato maigeze. Thank you, muno tera mzito. Wagwan, wagwan, man. Warren Sata. Yes, Mr. Speaker, sir. Thank you, muno mwesimu wa tera mzito. Sata. Mwese uwa mwesimu wa bend bend up kami sarake jira gwitu no, no akili theuri. Ara ini ya gutu, mudu ugusoka ni MC Limui. Githa forward na mimi, eh? Okay, sawa sawa. Thank you, muna mudu. Mwese uwa Ben Ben, apukamista. Hello Kihoto. Ha, mwesimiwa kamu nyo wale tau. Kwa natia mwesimiwa, kangethe wa hiri toni. Kuhuku kwa giri teko karo na hamu, eh? Eh. Anda kutuwe kame wadho kore mwe. Wadho kira ha? Mwe na wamutu ni waga. Mwuzo kamiri ya doatia. Yuhu mwuzo ni meza ato moko. Hmm. Mashamure mae. Hii. Manyue makome.